Mwanamume mmoja na mkewe wameuawa katika kijiji cha Mazigulu huko Vihiga, huku wenyeji wa eneo hilo wakilalamikia ongezeko la visa vya ukosefu wa usalama. Maiti za wawili hao zilipatikana zikiwa na majeraha ya panga nje ya nyumba yao, huku pia baadhi ya mifugo wakiwa wameuawa. Taswira katika kijiji cha Itenyi, kaunti ya Vihiga. Majirani hapa wakijawa na mshtuko wa madhila yaliyoshuhudiwa katika nyumba hii usiku wa kuamkia leo. Mwili wa Nelson Ombima mwenye umri wa miaka 27 na ule wa mkewe Shila Mahungu ulipatikana katika kidimbu cha damu saa 1 asubuhi leo. Wakati nilikuwa naenda kwa kazi ya mimi na chunianga watu majani chai, ndio nikaangalia nikaona mtoto ameara kwa nini. Wakati nikienda kuangalia nikakuta amemkata kata. Amemkata sana. Wawili hao walikuwa wachuuzi wa mahindi katika eneo hilo, huku baadhi ya mazao yao yakitapakaa sakafuni. Baadhi ya mifugo wao hawakuwa hapa, ila mbuzi hao wawili hawakukwepa makali ya vifaa vilivyotekeleza unyama huo. Wakazi aidha walizishutumu idara za usalama kwa utepetevu. Hii muji tunaishi tu kwa neema. Kwa hivyo tunahitaji tu msaada kutoka kwa serikali yetu. Naibu kamanda wa polisi eneo la Vihiga Patrick Moibi akiahidi kuwanasa majangili wote wanaowahangaisha wenyeji. As you know, that is a common thing. So ours is to endeavor to try and minimize the cases where need be. Miili ya wawili hao ilipelekwa katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Vihiga. Na huku polisi wakiendeleza uchunguzi wa kutathmini mbivu na mbichi ya unyama uliotendeka hapa, wakaazi wa kijiji hiki wanataka idara za usalama kukaza kamba kuhakikisha kwamba visa kama hivi havishuhudiwi katika siku zijazo. Lora Uteno, runinga ya Citizen, kutoka kaunti ya Vihiga.